Karibu katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Ndugu msikilizaji, leo katika kipindi cha leo, neno linalotuongoza katika kipindi hiki cha maombi, Nabii Isaya sura ile ya 25 na mstari wa 8. Nabii Isaya sura 25 na mstari wa 8, tusome. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Bwana amenena hayo. Mungu alibariki neno lake. Amen. Ndugu msikilizaji, toka siku ile ya Pasaka na Jumapili iliyopita ya kwanza baada ya Pasaka, na siku ya jana na leo pia kwenye Facebook nimefundisha juu ya ushindi wa Yesu, juu ya ushindi wa Yesu, kwamba Bwana Yesu ametupa ushindi dhidi ya mauti na dhambi. Na leo nataka tusimame kwenye maombi juu ya hili jambo, juu ya kukataa mauti kwenye maisha yako. Biblia imesema amemeza mauti hata milele. Wakati mwingine mauti imekuwa ni jambo ambalo linatisha kwenye maisha yetu, jambo ambalo limeleta usumbufu, limeleta shida, limeleta mateso, limeleta machozi kwenye familia zetu, hasa unapoondokewa na watu ambao ni wapendwa. Inawezekana sio wa kutoka kwenye familia ya kwako wewe mwenyewe ama kwenye tumbo lako, kama baba, kama ni mama, lakini kuna watu wanaokuzunguka. Yamekuwa mauti zimekuwa ndama. Leo huku unakwenda usikia msiba, unakwenda kule. Maisha yako yamekuwa ya namna hiyo, ya machozi, aibu, ya machozi. Kuna vitu unapoteza mali, unapoteza muda wa kufanya kazi, umeandamwa na hiyo roho ya mauti. Leo tunataka tusimame kwa jina la Yesu, tukatae hii roho ya mauti kwenye maisha ya kwako wewe, kwenye maisha ya familia ya kwako, tuikatae. Mambo mengine inatakiwa tusimame kwa jina la Yesu, tukatae. Paulo mtume kwa Korinto wa kwanza sura ya 15 ile aya 54 anasema, huu wa kuharibika utakapouvaa wa kutokuharibika, na huu wa kufa mwili utakapouvaa wa kutokufa, hapo ndipo lile neno litakaposimama na kuonekana ya kwamba mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa hiyo lazima tukemee roho ya mauti kwenye miili yetu hii ya kuharibika. Lazima tuishi kama tuko, tuishi duniani kama tuko mbinguni. Uone kabisa kwamba uko duniani lakini mbinguni utaenda. Uko mbinguni, uko duniani lakini mbinguni upo. Hata kama kuna mateso, hata kama kuna mauti, lazima usimame uombe. Kwa hiyo leo nataka tusimame kuomba kukataa hii mauti na aibu kwenye maisha yako. Nataka tusimame tuombe. Omba na mimi maombi haya. Omba na mimi maombi haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Jumatano ambayo tunasimama kuomba katika maombi haya. Ninakuomba nguvu yako Bwana, nguvu yako ya ushindi dhidi ya mauti uiachilie juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninasimama kinyume na roho za mauti kwenye maisha yangu, mimi, watoto wangu, nyumba yangu, ndugu zangu wanaonizunguka, marafiki zangu. Roho ya mauti na aibu, roho ya mauti na aibu ninaikataa katika jina la Yesu. Roho ya mauti ya mwili, roho ya mauti ya kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naikataa ndani yangu, naikataa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ewe viungo vya mwili wangu vya ndani ya tumbo, vilivyomo ndani ya tumbo, vilivyo nje ya tumbo, usikie mauti naikataa juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama sawa sawa na neno la Bwana nilivyozungumza na Paulo ya kwamba huu mwili lazima, huu mwili wa kuharibika, huu mwili wa kibinadamu lazima uvai wa kutokufa katika jina la Yesu, ambayo ni nguvu ya roho wa Bwana, ambayo ni nguvu ya ufufuo wa Bwana katika jina la Yesu. Ewe roho ya mauti katika mwili wangu, ewe roho ya mauti kwenye mwili wangu wa nje, ewe roho ya mauti kwenye viungo vyangu vya ndani, uliyesimama kwa mlango wa magonjwa, wa maumivu, katika jina la Yesu. Nabii Yesu, nakataa mauti, nakataa maumivu, nakataa mateso, nakataa kwenye mwili wangu katika jina la Yesu.
na kwa damu ya mwana kondoo. Uendelea kuomba, mimi nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kwa jina lako, namwombea mtumishi wako na msikilizaji wangu huyu, Bwana, nami nasimama kinyume kabisa na roho ya mauti na roho ya aibu. Kuna mtu yuko hapa anayenisikiliza, shetani amemtia katika maisha ya aibu, kwenye maisha yake, mambo ya kazi, mambo ya kifamilia, mambo ya mahusiano. Shetani ameleta aibu kwenye ndoa, katika jina la Yesu. Roho ya aibu, roho ya mauti, roho ya uharibifu, roho ya mateso, toka katika jina la Yesu. Achia huyo mtu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kazini, achia kwenye ndoa, achia kwenye familia, achia watoto, achia wana ndugu. Ewe roho ya mauti, umemtia mauti, umemtia aibu na mateso, anazunguka huko, anaenda kuzika, anaenda kuani misiba huko, kwa jina la Yesu toka katika jina la Yesu. Toka nguvu ya mauti katika jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha ya kanisa, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia mke wangu, achia ndugu zangu, toka katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunakuomba tupe nguvu ya kushinda kwa jina lako, Bwana, kushinda kwa jina lako, Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Nenda kwenye Facebook yangu, utakutana na mafundisho haya juu ya mauti kwa kushindwa. Nenda kapite pale, omba na Mungu atakutendea kwenye maisha yako. Amini, Mungu amefuta hiyo aibu, Mungu ameondoa mauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu, amen.